takriban familia 180 ambao waliathiriwa na mafuriko hivi majuzi eneo la Logogo la Isamis na mji wa Marsabit wamepokea zawadi za mapema za Krismasi kwa mfumo wa vyakula kwa hisani ya Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK katika kanda ya Juu Mashariki. Akizungumza wakati wa zoezi la ugavi wa chakula katika eneo la Logogo, Askofu Daniel Kampicha kutoka kanisa la Anglikana Dayosisi ya Marsabit ametoa wito kwa Wakenya kutoa msaada kwa wasiojiweza katika jamii hasa msimu huu wa sikukuu. Wakazi walionufaika walipongeza Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kenya kwa ukarimu wao, kwani vyakula vitawasaidia sana na kufanya msimu wa sikukuu baada ya kuteseka sana. Msimu huu wa Christmas inatukumbusha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Tumeangaza familia 100 na tuko na familia 45 upande wa Lesamis na familia 35 upande huu wa Marsabit. Na zote pamoja ni watu familia 180. Kila familia itapata unga ya kilo 25, maharagwe kilo 10, mafuta lita 3 na ile chumvi ndogo. Tunaomba NCCK na other NGOs tafadhali muige mfano ya hawa ili tupate kuwa katika umoja ili watu wote wapate kupata msaada.